Inaarifiwa wanaume hao wawili waliruka kutoka kwenye gari la polisi lililokuwa limewabeba wakiwa njiani kuelekea gereza la Kodiaga baada ya kesi zao kusikizwa katika mahakama ya Nyando. Wahalifu hao ikidaiwa waliwazidi ujanja maafisa wa polisi waliokuwa nao, ambapo walichukua fursa ya gari kuendeshwa kwa mwendo wa polepole ili kuvuka sehemu ya reli katika eneo la Kikomi katika barabara ya Kisumu Busia, baadaye wakitoweka na kuzama viungani mwa mji wa Kisumu, huku maafisa wa polisi waliokuwa wamekaa mbele ya gari hilo wakikutuka sekunde kadhaa baadaye, ambapo mahabusu hao tayari walikuwa wametoweka. Wakatoka kwa Land Cruiser au mabusi, sasa wakakimbia wakienda huko kwa hii reli. Sasa hao polisi pia wakastukia, wakasimama pale, wakashuka, wakaanza kukimbia kuwafuatilia huko. Taarifa yake kamanda wa polisi katika kaunti ya Kisumu Titus Yoma imebainisha kwamba wawili hao walikuwa miongoni mwa kundi la mahabusu wakiwa wamefikishwa kizimbani kwa mashtaka ya ubakaji na wizi wa kimabavu. Wafungwa wawili waliosalia garini walikuwa washtakiwa wenye umri wa chini ya miaka 18 na ambao walikuwa na makosa madogo madogo. Walikuwa wamefungwa na pingu. Na tunakuambia kwamba kama walisikizana gari ikifika kwa hizo bumps, mmoja anafikia akatoa pingu ndio akatoroka, sababu wananchi wameanza kutuambia waliona wakikimbia kila mtu akiwa peke yake. Kwa sasa maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisumu wanaendeleza msako dhidi ya majambazi hao, huku wakiwataka wananchi kupiga ripoti endapo watakuwa na taarifa za kuwawezesha walinda usalama hao kuwanasa tena wawili hao, sababu walikuwa wamefanya makosa makubwa na vile vile wametoroka tena. Kwa hivyo wakiwaona watupatie habari ili tuweze kuwanasa. Makori Ongechi, Citizen Nipashe.